Na, lakini acha nisonge hivi. Tuliambiwa kwenye Biblia kuwa naja huko. Kuwa Yesu alitupenda na akatufia msalabani, lakini watu wengi wanauliza kwani yeye ni nani na ananipendea nini? Unajua? Na saa zingine hiyo swali inakuwa ngumu sana kujibu kwa sababu si watu wote wanafahamu kwani yeye anajishughulisha na sisi kama nani, unaelewa? Na mimi ilichukua muda mrefu sana ndo niweze kuelewa kwani huyu jamaa alijitoa uhai wake kwa sababu yangu kwa sababu gani. Unajua watu wengine hawajawahi elewa, wengine wanateta, wengine wanasema uwe alikuwa tu mtume fulani na akakuja na mambo yake, akaongea mambo yake vile alitaka kusema na akakufa na akaenda. Lakini Yesu Kristo hakuwa hivyo. Na leo ningetaka kukuelezea ni kwa maana gani alikuja, kwa sababu si watu wengi sana wameelewa. Na hii ni kitu ambayo ni cha muhimu sana kujua, kwa sababu saa hizi ukiangalia dunia mahali imefika, dunia iko pabaya sana. Yani tunaelekea, ukiangalia vile dunia iko, watu wanauana kiolelaolela. Juzi nilikuwa Mtwapa, nasikia mtu aliua mwingine akamkata kichwa akaweka chini ya kitanda. Yani unaangalia unauliza watu walipeleka wapi uto, au sio? Na haya mambo yalishatafsiriwa yakaelezwa vizuri kabisa kwenye Biblia, tukaambiwa kuwa siku za mwisho zitafika na watu watataka kusikia mazuri yoyote. Hakuna mtu atataka kuambiwa ukweli. Ukiambiwa hii unasema kama Yesu anasema alinikufia kwa dhambi zangu, kwani Yesu angekufa kwa zake? Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Hii sauti yangu naisikia sasa hivi, hakuna kitu kibaya kama ile siku wewe utakufa na ufike pale jehanamu, unakumbuka yale mawazo, unakumbuka ile sauti ilikuwa inakwambia, lakini kweli Yesu alikukufia na wewe mwenyewe ukasema mimi sitaki kusikia. Kwa sababu kila mtu yasema napenda Mungu lakini si leo. Najua ukiambia mtu Yesu anakupenda, anataka uokolewe, watu wengi wanasema si leo, kwa sababu leo na shughuli zangu, leo niko kidogo, ni Saturday, lazima niende nikaterungi nifanye hii. Hizo vitu zote ni sawa, unaweza fanya, lakini Yesu Kristo anaangalia kuamini kwako. Kuamini ndio muhimu kabisa. Kuamini je ni nini? Unajua Biblia imesema kuwa kwenye kitabu cha Yohana 3:16 kuwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa kipekee ili yoyote ambaye atamwamini asife bali awe na uzima wa milele. Yaani ukijiuliza ni nini tuliambiwa tufanye, si kulipa, si kutoa pesa, si kwenda kanisani, si kufuata dini fulani, si kufanya. Yaani Yesu Kristo hakuja kuleta chochote ila imani peke yake. Na watu wengi hawajawahi fahamu hii, wanafikiria lazima nitoe sadaka kanisani, niende niwe mshirika wa hii kanisa, mshirika wa hii dini, mimi nifanye hivi, nimfuate pastor, nitoe hii, nifanye vile. Wacha nikuambie, Yesu Kristo hakuleta hizo vitu zote kabisa. Kitu ambayo alileta ni imani. Yaani Bible inasema kuwa hakuja kutufinyilia, kutuonyesha makosa yetu, eti wewe unadanganya, wewe unaiba, wewe unalala bibi ya watu. Hizo vitu zote tayari tushazisoma kwenye sheria za Musa. Yesu alikuja ili akuje kutupatia ufalme wake. Na ufalme wake na mwili mpya na maisha mapya yanakuja kupitia kuamini tu. Lakini je, utaokoka vipi kama hata ujui kuokolewa ni nini? Watu wengi wamedanganywa kuwa kuokolewa ni kuombewa au kuomba toba. Watu wamedanganywa kuwa kuokolewa ni kuenda kanisa fulani au ni kubaptiziwa. Au kuokolewa ni mambo mengi sana watu wameambiwa, lakini kuokolewa sio hizo vitu zote. Kuokolewa ni kujua. Tumeambiwa kuwa ili yoyote ambaye amwaminie asife bali awe na uzima wa milele. Anaamini nini? Anaamini kile kitu tunaita habari njema. Kuna habari njema ambayo Yesu alituletea. Na tukiletea habari njema inamaanisha kulikuwa na habari mbaya. Habari mbaya ni gani? Mshahara wa dhambi ni mauti. Sisi wote tumekosa. Hakuna mtu anaweza sema haja kosa. Mimi nimeiba, tumedanganya, umeua, labda ulilala na mtu wa watu juzi, umefanya. Yaani hakuna mtu haja kosa hapa, hakuna. Kama yuko ambaye haja kosa, basi yeye anajidanganya. Na kama sote tumekosea, tumefanya mambo mabaya. Sasa mshahara wa kosa ni dhambi.
Na je, hiyo si, mshahara wa dhambi ni kifo. Na kama we mwenye umekosea unafaa ufe. Lakini kuna mtu ambaye alisema, si lazima ufe, mimi naweza fanya kitu. Unajua ukiambiwa kuna option hapa, kuna choices mbili hapa. Either wewe ubebe msalaba wako ukufe kwa sababu umeiba upeleke kotini uende ufungwe jela au tukupatie option B. Option B ndio Yesu alituletea. Na option B it's very simple. Yesu alikuja hapa duniani, akaishi maisha yake miaka 33 bila kukosea hata kitu kimoja. Na alipoishi hiyo miaka yote akafanya mambo yote mazuri vile ilifaa. Yesu akasema, haya maisha yangu yote nimeishi nataka kukupatia wewe. Yaani ukue wewe ndio unachukua credits, kuwa wewe ndio umeishi haya maisha. Ni kama wewe haukutenda dhambi, ni kama wewe haukuua mtu, haukufanya chochote, mimi nakupa maisha yangu. Mimi ambaye sijafanya chochote, wacha mimi nife kwa sababu mshahara wa dhambi ni kifo. Si ndio? Wacha mimi nife kwa sababu yako, alafu wewe uchukue maisha yangu, mimi nichukue maisha yako. Hivyo ndo Yesu alifanya. Saa zile pale kwa msalaba Yesu alikuwa amewekwa kwa msalaba, ilifaa wewe ndo uwe pale kwa msalaba unakufia dhambi zako. Lakini Yesu akasema, ndugu yangu shuka, wacha mimi nipande pale. Na wewe uende scot free. Kama utaniamini tu, yani wacha nikupe mfano. Hivi sasa uende pale, maybe ufanye kitu tu kibahati mbaya hivi, labda ugonge mtu alafu akufe na upelekwe kotini pale town. Ukishapelekwa pale, magistrate ama judge aseme sasa wewe unajua uliua mtu, inabidi wewe uende kunyongwa. Na judge kuandikia kweli kabisa umeshikwa, kweli unaenda pale kunyongwa juu kwa sababu ushatenda dhambi, hakuna kitu kingine, ushatenda hiyo dhambi. Lakini judge akwambia, tulia kidogo. Kuna jamaa fulani ambaye alikuwa hapa wiki zimepita na alinyongwa na hakuwa amefanya chochote. Kwa hivyo nataka kukuelezea, kama wewe utakubalia ile payment ambayo jamaa alifanya ye bila kukosea chochote, basi ukiichukua hivi iwe ni yako, basi wewe utaenda scot free kwa sababu ya huyo ambaye aliuliwa bila kutenda kosa. Sasa hivyo exactly ndo Yesu alifanya. Sisi tulishakosa na akatuambia, kwa sababu nyote mmekosea, mimi nataka mimi nikuje nikupatie maisha yangu. Nilikupenda sana, nikakuja duniani, nikaishi maisha matakatifu, sikufanya chochote, lakini nikakufa bila chochote, bila kutenda dhambi yoyote. Na hiki kifo hakikuwa kwa sababu tu nilibidi nikufe, kwa sababu watu wanakufa ni wale wenye dhambi peke yao. Sasa mimi nilikufa ndo wewe uchukue uhai wangu na mimi nife kifo chako. Lakini ukielezea watu wengi wanasema, sasa Yesu anasema anatupenda, alitukufia, lakini sijawahi elewa hii story. Watu wengi wanamkana, wanasema, mi heri nifuate dini yangu tu. Lakini kuulize, ni kweli dini zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana duniani. Na kila dini inasema nafikia Mungu. Lakini ni kuulize, unafikia Mungu kivipi? Ukiuliza watu wengi wa dini, wewe uko sure unaenda mbinguni? Atakuambia, mimi siko sure vile. Italingana kama mambo yangu yale mazuri yatapita yale mabaya, ndo Mungu mwenyewe atasema kama nitaingia ama sitaingia. Sasa nikuulize, hiyo si inaitwa kugamble? Kwa sababu hauko sure kama unaenda ama uendi. Watu wengi wanasema, mimi hii dini yangu nilizaliwa nayo, au mimi sijakuwa na dini, mimi ni atheist, ama mimi sijui, ama sitaki kuamini hizo vitu. Lakini kuambia, haukujiumba, Mungu alikuumba yeye mwenyewe. Na akakupatia uhai, na akakupatia akili yako, ndo wewe uweze kumkubali yeye mwenyewe. Na akasema, mtu yote ambaye hata nikubali saizi yako uhai, si ipo siku itafika, atasimama ana kwa ana na mimi. Na nimuulize, kwa nini mimi nilikupatia uzima wa milele na hukutaka kupokea? Siku kuitisha pesa, siku kuitisha mali, siku kuambia itikuja ununue mafuta wala vitambara. Kama unaenda hizo kanisa wanakuuzia vitambara, mafuta, unadanganywa tu. Watu wale ni wanafanya biashara tu, wanakudanganya. Kwa sababu vitu vya Mungu ni vya bure. Ni vya bure kabisa. Mungu anasema alitupa bure. Na hivi sasa kitu ambacho anahitaji sisi ni tujue, tusikie hiyo habari njema. Jinsi Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka kwa dhambi zetu, kwa sababu ya dhambi zetu. Na ni jinsi gani Yesu alikufa? Tunajua Yesu alimwaga damu yake kwa msalaba.
alimwaga damu yake yote kwa msalaba. Nikuulize tu swali moja. Yesu angenyongwa ama angezama kwa maji ama angekuwa electrocuted na akose kumwaga damu yake, kungekuwa na msamaha wa dhambi? Hata sidhani. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Hebrews 9:22, without shedding of blood there is no forgiveness of sins. Bila kumwagika kwa damu hakuna msamaha wa dhambi. Na Yesu ilibidi amwage damu yake ndio kuwe na msamaha wa dhambi. Na hivi nataka kukuelezea ndugu yangu, dada zangu, ni wakati huu ambao Mungu anatuangalia tukiwa hai tuweze kumkubalia. Kwa sababu usipomkubalia, wakati utafika utasimama ana kwa ana na Yesu Kristo, atakuuliza wewe ulisikia habari njema ilihubiriwa, ulisikia watu wamekuelezea, ukasema mimi sitaki kujua, mimi sitaki kuelewa, mimi sitaki kusikia hayo maneno. Lakini wacha nikuambie, wakati upo. Jana, leo, hata kesho, watu wanakufa daily. Na hata hivi hivi leo, kuna mtu leo atapoteza maisha yake. Akisha simama mbele ya Mungu atamwambia nini? Utaanza kumwambia Mungu, unajua ilikuwa ni kesho, si leo. Leo sikuwa nataka kuokoka, lakini unajua watu wanasema ati mimi najua ile siku itafika nitasikia hivi ni kama naenda kukufa ndio niombe niokolewe. Lakini hiyo siku ikifika, jamani, hata wewe mwenyewe utaelewa. Kifo ni kitu ya sekunde moja tu. Na ndio hivyo imeisha. Utaanza kutafuta pasta wapi? Utaanza kutafuta ati Bible iko wapi nielewe? Biblia inasema kama unasikia sauti ya Mungu, usiikaze roho yako. Leo ndio siku ya kuokolewa. Hivi leo ndio siku ya kuokolewa. Na kuokolewa ni very simple vile nimekuambia. Usikie habari njema. Na kabla usikie habari njema, ukubali wewe ni mwenye dhambi. Alafu usikie habari njema ya jinsi Yesu alikufa na akafufuka kwa dhambi zetu. Na ukishasikia uielewe, Yesu alimwaga damu yake kwa sababu bila kumwagika kwa damu hakuna kusamehewa kwa dhambi. Ilibidi amwage damu yake, yani akupe uhai wake, kwa sababu Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Leviticus 17:11, the life of the flesh is in the blood. Uhai wa mwanadamu uko kwenye damu. Na ametupa hiyo damu kwenye madhabahu ili sisi tuweze kusamehewa dhambi. Kwa hivyo ilibidi Yesu amwage damu yake ndio tupate msamaha. Na hiyo ndio simple gospel. So mimi nataka kuwaeleza leo, it is very simple. Wewe ukubali wewe ni mwenye dhambi, usikie habari njema, ukubali kuwa hii habari njema ni ya ukweli, uelewe vizuri kuwa Yesu alimwaga hiyo damu kwa sababu yako, uamini, alafu umwelezee. Confession ndio ile kuelezea Mungu. Namwambia Mungu wenyewe, mimi nimekubali. Nimedanganya, nimeua, nimeiba, nimefanya hivi na hivi, na nimeona imefika wakati mimi nimekubali makosa yangu yote. Na wewe kwa sababu nimetupatia zawadi ya bure ya uzima wa milele, hii zawadi nimeipokea leo. Nimeipokea bila kufanya chochote, kwa sababu hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya ukanunua uzima wa milele. Ni bure ulipewa. Haulipishwi, hauitishwi pesa, haufanyii chochote, unaambiwa tu kubali. Kubali tu. Wewe mwenyewe usikize kwenye roho yako. Hujui kwa nini tumekuja hapa leo. Labda Mungu alitutuma kwa sababu yako tu. Sababu labda hujaona mtu amesimama hapa akihubiri. Lakini labda Mungu alitutuma kwa sababu yako tu, kwa sababu amekupenda sana, akajua siku moja nitatuma mtu akuja kuambie, ndio hiyo kitu isink kwa roho yako. Na kama unataka kukubali, umkubali. Na kama utaki kumkubali, basi siku ya kiyama ikifika utamweleza, mimi nilisikia lakini niliona ni upuzi. Hivyo hivyo ndo waliongea wakati wa Nuhu. Wakati wa Nuhu watu wengi wali, badala ya kukubali, Mungu ameambia Nuhu kuwa merikebu jenga, dunia inaenda kuisha. Nuhu anaambia watu, mvua inakuja. Wengine wanamwambia, Nuhu si leo. Nuhu si leo, tulia, mimi ndakuja tu. Wengine walikuwa busy na mambo yao. Wengine walikuwa naendeleza vitu vyao. Hawakuona hadi siku ya mvua ilipomwagika na wote wakafilia pale. Usiwe kama hiyo hizo nyakati. Usipatikane kama huo wakati wa Nuhu. Mungu anakupenda, Mungu anataka wewe uokolewe. Ama vipi? Mungu anataka uokolewe. Kwa hivyo leo ndio siku ya ukombozi. Na kama uko pale na wewe umesikia kweli haya maneno ni ya kweli, haya mapenzi ambayo Mungu ametupatia ni ya kweli, na ungependa kuokolewa, mimi sikuiti hapa, jisemezee kwa moyo wako,
mwambie Mungu wako, mwelezee mimi nimesikia haya maneno na nimekubali yote yale yamesemwa. Na uconfess, umwelezee Mungu, kutoka leo nimekubali kuwa mimi ni mwenye dhambi na nimegeuza maisha yangu kutoka leo. Nimekubali zawadi ambayo ulinipa ya uzima wa milele, na kutokea leo mimi ni kiumbe kipya. Ni very simple. Sawa sawa. So, wacha ni mwite rafiki yangu asalimie kidogo dakika mbili kabla sisi tutoke. Asanteni sana. Kwa vijana kama mimi, nataka kueleza kitu kimoja. Upendo ambao tumekuja kuwaelezea hapa ni upendo ambao Mungu aliuleta kupitia mwana wake. Kwa kimombe tunasema, it was through God, through Christ, from God that he brought forth love. It is God that wanted to make sure that you as a human being, you experience the love that he had for us. Kwanzia mwanzo, tunaangalia ya kwamba binadamu